Hey bro bwana. Yeah. Hey you. Yeah. Hey nasikia bwana mlimaliza KCP. Ah tulimanda bro. Hey. Tulimanda. Nasikia bwana hizi chuo bwana inuka ipokuwa tu hii shule nyingine hapa. Shalikuwa wandati hii area yenu tu hapa. Tu wandati. Yeah. Vipi mkambi? Yeah, poa poa poa. Ah exam ilitokea lakini ilishika kiwandati lakini wewe usiambie mzazi aje. Ah kuza taleta noma. In whose hearts will you be safe? Nilikuwa kama shule gani? Ai bana. College. Eh? Nguna somea ka primary school. Hey. Alafu hizo barua umeitwa shule gani? High school. Ah. High school gani? Acha kuuliza. 70 years old man. Hey bwana. High school. Eh, nimeitwa high school. Eh bwana. Sasa hey. Eh? Acha mimi nipite hivi tuonane bwana. Unapita wapi? Mimi napita huku unataka kupita huku. Sasa uko na vituko vya Anita. Eh? Hebu niite. Haijera.